Kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Miguel Angel Gamondi ametoa list ya wachezaji 11 ambao wanakwenda kuiface El Merrek katika uwanja wa Chamazi siku ya leo. First 11 yake haina mabadiliko sana na ile ambayo ilikuwa imecheza katika mchezo wa kwanza pale Kigali nchini Rwanda. Kikosi hicho kitakwenda kucheza katika mfumo wa 4-2-3-1 ambapo Young Africans wakiwa na mtaji wa mabao mawili ambayo waliyapata kule Rwanda wanaingia tena uwanjani kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25. Kikosi kipo kama ifuatavyo: golini kama kawaida kama Pai, Jigi, Diara, Screen, Protector atakuwepo pale kuilinda milingoti mitatu ya Dar es Salaam Young Africans, huku ukuta wake wa mabeki wanne ikiwa na Joyce Lomalisa ambaye alikuwa amepata mushkeli kidogo katika mchezo dhidi ya Namungo, lakini atakuwepo tena kukiwasha kama kawaida katika mbavu ya kushoto. Mbavu ya kulia kama kawaida yao yao Jeshi Mwamba huyo kutoka Bukinabe atakuwepo katika upande huo kupandisha mashambulizi na kukaba. Upande wa beki wa kati ni kurejea kwa super captain Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye yeye ameanzishwa pamoja na Ibra Abdullah Baka. Kwa hiyo ni Lomalisa, Baka, Mwamnyeto pamoja na yao yao au Jeshi katika ule ukuta wa mabeki wa nne au ukuta wa chuma. Upande wa viungo wawili atasimama Mudathiri Yahya Abbas Zanzibar Finest pamoja na Daktari Khalid Aucho ndio watakuwa katika safu ya kiungo, huku juu yao akisimama Pacome Professor Zuzwa, ukipenda unaweza ukamuita Zizu au ukipenda unaweza pia ukamuita Azuma, ambaye yeye pembeni yake atakuwepo mwenye siku yake Stefano Ki Aziz. Wanayanga leo wote wamevaa vipenzi, wengi wamevaa vipenzi, wengine wameshika funguo. Mwenye siku yake yupo ameanza katika first 11. Pia upande mwingine atakuwepo ni mchezaji kipenzi wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, si mwingine, huyu ni Maxi Mpia Mzingeli, ambao hao watatu kwa pamoja juu yao anasimama Kennedy Musonda. Kwa hiyo unaweza ukaona hiki kikosi kipo kwa mkakati zaidi na kwa ajili ya kushambulia zaidi. Ndani ya bench tunamuona Clement Mzize, tunamuona Hafiz Wonta Konkoni, Salmu Abubakar Shua Boy, Jonas Gerald Mkude atakuwepo katika bench, Dixon Job pia, Kibwana Shomari, Nixon Kibabage, Metacha Boniface Mnata pamoja na Abu Twalib Msheri, bila kumsahau Dennis Mkane. Hao watakuwepo katika bench wakisubiri sasa mabadiliko ambayo kocha Gamondi atayafanya kulingana na mchezo. Nikwambie tu mtazamaji wa Gama Media ni kwamba tutakuwa live kuanzia saa 1 kamili za usiku kukutangazia mchezo kati ya Yanga dhidi ya El Merrek. Kwa hiyo usikae mbali na Gama Media. Na pia saa 11 kamili tutakuwa live katika kipindi chetu cha benchi la ufundi tukichambua mechi hii, tukichambua ubora wa timu ya Yanga na udhaifu wake, pia ubora wa El Merrek, wataingiaje katika mchezo, approach gani watakayotumia. Gama Media tutakupa uchambuzi wa masuala hayo. Kwa hiyo usikae mbali, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, pia utufollow katika mitandao ya kijamii ambapo kote tutakuwa live kukupa wewe updates kile kinachoendelea pale Chamazi katika Azizi Key Day. Sasa tukutane saa 11 kamili ambapo tutakuletea uchambuzi. Mpaka wakati huo, kwa sasa mimi Shushushu sina tena la ziada. Wakati mwingine tena, bye bye.